has made herself ready. It was granted her to be clothed with fine. Amen. We'll get the praise team giving us the number. Now I can't call you my friend. Do not lie one to another. We are called to follow his commands, and we are called to be clothed with my God. For he has clothed me with the garments of salvation. That creed is the epitome that he has called them to put off and to what is earthly in you. Fornication, impurity, has agreed that from today we'll accept the grace of God. The white robes of salvation, which in Revelation chapter 7, and the Son and the Holy Spirit. Amen. The rank and file of the clergy of the SCK Church. We have many guests. From West Sub, Yalenda A, Honorable Jackton Ojuang, Kisumu. The Deputy Governor of Kisumu is here representing Professor. Lakini, the hustler community is the fifth column trying to bring this great job that President Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga want us to do, the BBI and the four big agenda that you know and has been explained to you. Mahakama yetu siku hizi hatujui wako na namna gani. Panaenda pale anatoa injunction ati watoto wasirudi kwa shule. Serikali haiwezi kuwa mabusu ya mahakama. Yule jamaa ambaye anatoa hiyo injunction, yeye mwenyewe alifanya utafiti. Serikali imefanya utafiti na kuna wataalamu wameangalia maneno, mtu mmoja anakwenda kusema nimesimamisha. Yule ni nani? Mpaka sisi ndio tunataka kufuata sheria, lakini sheria isitumike kustopisha serikali kufanya kazi yake. Maana hiyo sasa ni kuharibu maendeleo katika taifa letu. Labda mtanieleza hii mambo ya wheelbarrow. Hiyo ni analog ama ni digital? Ni analog ama ni digital? Ai, nini inaenda mbaya? Kama tumerudi analog, siwaje hapa? Kwa sababu walikuwa nasema analog ni baba. Siwarudi hapa. Nataka baba, baba, kuna watu wamekuja hapa kutoka mlima Kenya. Kama wanakupenda namna hiyo, waingie hii chama. Hata wanaamini. Waingie hii chama, isije wanasema wako huku sijui, hata hiyo nyumba yao imeporomoka. Simeisha hiyo. Waje ODM kama wanakupenda.